kwamba Kenya itaanza kampeni yake ya mashindano ya tenisi ya wanaume ya kundi la nne la Davis Cup nchini Angola leo dhidi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kenya itawakilishwa na wachezaji Albert Njogu, Derrick Ominde, Kyle Shah na Ken Shah pamoja na Ibrahim Kibet. Chini ya kocha George Oyo, timu ya Kenya itawania tiketi moja mezani ya kupandishwa ngazi hadi katika kundi la tatu. Kenya ipo katika kundi B pamoja na Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi.